wazi kwa matunda ya wema aliyofanya Yakobo mbele za Bwana, na kwa matunda ya Isaka aliyofanya mbele za Bwana, na kwa matunda ya Ibrahimu aliyofanya mbele za Bwana. Hatimaye mimi na wewe leo tumeokolewa. Kwa kuwa tumeokolewa, Bwana atakomesha vita juu yetu, atakomesha mateso juu yetu, atakomesha dhiki juu yetu, atakomesha maumivu mioyoni mwetu, atafanya mioyo yetu iburudike, istarehe. Uchumi ambao unautafuta haupatikani, wakati unakuja uchumi utapatikana. Utastawi katika shamba, utastawi katika kilimo, utastawi katika biashara, utastawi katika elimu. Wanao watafanikiwa katika elimu zao, utafurahi na kufanikiwa katika kazi za mikono yako, katika ufugaji wako pia utaongezeka kwenye mifugo yako, kwa sababu ni mwaka wa kustareheshwa na Bwana, kwa sababu ni mwaka wa kustareheshwa na Bwana. Nasema ni mwaka wa kustareheshwa na Bwana. Lakini kabla ya yote, jua kutenda mema. Mema hayo unayofanya yatageuka kuwa akiba kwako, yatageuka kuwa akiba. Nasema tena mema endelea kuyafanya, kwa sababu mbele yako kuna mavuno ya mema, kuna mavuno ya mema. Usichoke kutenda mema, usichoke kutenda mema. Ukisikia mtu anataka kukatisha tamaa kwa baada ya kufanya mema, mwambie nipishe njia, najua nachokifanya. Ukiona mtu anakuvunja moyo kwa baada ya wema wako, mwambie nipishe njia, najua nachokifanya mimi, najua nachokifanya. Nipo kupanda, nitegemea kuvuna. Mwambie nipo kupanda, nategemea kuvuna. Usinizuie kupanda mbegu njema. Unatakiwa mweleze huyo ya kwamba usinizuie, nataka kupanda mbegu njema. Maana kila aliyepanda mbegu njema alivuna yaliyo mema. Kila aliyopanda mbegu njema alivuna yaliyo mema. Aliyepanda mbegu mbaya alivuna mabaya. Nisikilize mwana wa Mungu, ni nyakati za kipindi hiki watu wengi wamechagua kupanda mabaya. Ukimuuliza mbona unafanya mabaya, anakwambia mimi ni binadamu na mimi ni binadamu. Ondoa udhaifu huo kwa jina la Yesu. Ondoa udhaifu huo kwa kukiri maneno manyonge na madhaifu, kwa kujisemea mimi ni mwanadamu na mimi na maana nimefanya haya. Hebu kiri ushindi, hebu kiri ushindi ndani yako, hebu mtangaze Mungu ndani yako. Mwambie anayekukatisha tamaa ya kwamba sivunjiki moyo leo wala kesho, sitokata tamaa kufanya mema, maana mema nayoyafanya najua napanda ni mbegu njema. Kesho nitavuna, kesho nitavuna. Niache nipande mema, kesho nitavuna. Nasema kesho nitavuna, kesho nitavuna, kesho nitavuna, kesho nitavuna. Ay, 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 ay. Kesho utavuna. Nasema kesho utavuna. Asema Bwana wa majeshi. Ulipanda mabaya utavuna, ulipanda mema utavuna. Watu wa Mungu waliobeba Kristo ndani yao hivi sasa kuna waka moto, kuna waka moto. Umenisikia nikihubiri habari za ubaya, lakini wacha nikueleze, kuna kustareheshwa na Bwana. Mungu anawapa starehe watu wa namna gani? Waliopitia mengi, waliopitia vita nyingi, waliopitia mateso, waliotema mate, waliosingiziwa, waliopuzwa, waliosimangwa na dunia, waliopezwa na wanadamu. Hao ndio ambao Mungu anawastarehesha, kwa kuwa walijua wajibu wao ni kutenda mema ili waweze kuvuka vivuko vyote. Ni kutenda mema, wakatenda mema. Hatimaye unaona Bwana akakomesha vita. Nyakati za Asa, mtumishi wa Bwana aliwakataza wana wote wakiwa Yuda kipindi hicho, akawaambia muda miungu yenu yote ya kigeni na ivunja. Ataabudiwa Mungu aliye hai, ataabudiwa Mungu aliye hai.
Yeye ni yule yule, wala hajawahi kubadilika. Yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho, yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Sikiliza sauti ya Bwana, ni sauti ya mtu aliyeelimika. Tenda mema mwanangu bila kuchoka, fanya mema bila kuchoka. Hata kama utapitia hali ngumu kiasi gani, usiache kutenda mema, maana kuna akiba katika wema unaofanya. Iko akiba, iko hisa. Akiba inayozungumzwa hapa ni hisa. Haleluya, ni hisa. Akiba inayozungumzwa hapa ni hazina ya kesho. Unaweka hazina gani mpendwa? Unaweka hazina gani ya kesho? Hazina ziko mbili tu, ya mema na mabaya. Umechagua kuweka hazina ipi? Kama ingekuwa ni masuala ya benki, ningesema fedha zako unaweka benki gani? Mimi nikuulize wewe, moyo wako, matendo yako umeyaweka katika mfumo gani? Umeweka katika hazina ya mema au hazina ya mabaya? Kama uliweka kwenye hazina mabaya, geuka, vua vinyago vyote hivyo, vua vinyago vya uongo, vua vinyago vya uzinzi, vua vinyago vya ndoto chafu, vua vinyago vya waume wengine wakati na mume, vua vinyago vya tamaa mbalimbali mbaya, vinyago vya masingizio yani uongo, vinyago vya uchonganishi, vinyago vya umbea, vinyago vivue. Tunaita vinyago vya unafiki, vivue. Ndani ya moyo wako ibaki kweli, ndani ya moyo wako ibaki kweli. Unalitamka litoke moyoni, unaliongea litoke moyoni. Vua vinyago vya umbea, vua vinyago vya uongo, vua vinyago vya usingiziaji, vua vinyago hivyo. Havimwakilishi Mungu aliye hai, vinamwakilisha Shetani. Havimwakilishi Bwana wetu Yesu Kristo, vinamwakilisha Bwana Shetani. Mungu akusaidie. Hebu jaribu kusimama na Mungu, jaribu kutembea na Mungu, jaribu kufanya yaliyo mema, jaribu kufanya yaliyo mazuri, jaribu kutenda yaliyo haki, jaribu kufanya yaliyo haki. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Moyo wako usikie hukumu, moyo wako usikie kupondeka, moyo wako usikie kubadilika, moyo wako, akili zako tusikie hisia za Mungu. Hisia za Mungu zinakutaka, na kauli ya Mungu inakutaka, inataka ubadilike. Usiwe mtu wa tamaa, usiwe mtu wa majivuno, usiwe mtu wa kiburi, usiwe mtu wa masingizio, usiwe mtu wa tamaa mbaya, usiwe mtu wa kikahaba. Uwe mcha Mungu, mwenye kufuata sheria za Mungu, mwenye kufuata kauli ya Mungu. Mtu mmoja aliyenielewa sema amen. Bwana kusaidia. Kizazi kimepotoka, lakini katika kizazi hiki wewe ukaokolewa. Kizazi ni kweli kimeharibika, katika kizazi kimeharibika, wewe ukaokolewe. Wewe na wanao kapone, wewe na wanao mkaokoke, wewe na wanao mkapone, wewe na wanao mkaokolewe. Bwana majeshi, ni huzuni kubwa kama moyo wako hausikii mabadiliko. Ni huzuni kubwa. Asalifanya yaliyo mema, asalifanya yaliyo mazuri. Tunaona Mungu anakomesha vita, anakomesha vita, anampa kustarehe. Nchi nzima vita vikakomeshwa kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Asa. Amevunja madhabahu za miungu, kisha amewaamuru watu wamwabudu Mungu wa baba zao. Mungu wa baba zao ni yupi? Na kwamba Mungu yule alikuwa naye Ibrahimu, Mungu yule alikuwa naye Isaka, Yakobo, ndiye Mungu tunayemwabudu leo. Ikiwa Mkristo uliokuwapo naamini Ibrahimu ni baba wa imani kwa vizazi vyote, basi usipingane nami. Ndiye Mungu tunayemwabudu mpaka leo. Kwa lugha fupi, akubadilishe moyo wako, abadilishe tabia yako, abadilishe kinywa chako, abadilishe ulimi wako, hata hasira uliyokuwa nayo Mungu aibadilishe. Kuna mara utapishana na Mungu, kuna mara utapishana na baraka kwa sababu ya hasira yako, kwa sababu ya hasira.
asili na za ukengeufu. Ukengeufu uko karibu na hasira. Mungu akusaidie usiwe na hasira nyingi, iwe na kiasi. Amina. Itumia hasira kuchukia mabaya. Itumia hasira kuchukia mabaya. Itumia hasira kupinga mabaya. Itumia hasira kuikataa dhambi, lakini usitumia hasira kukataa kweli ya Jehova. Usitumia hasira kuipinga kweli ya Mungu. Ipokea kweli ilivyo, haijawahi kuwa butu. Kweli ina makali. Kweli ina makali kuliko sindano. Kweli ina makali kuliko wembe. Na ijua kweli ina makali kuliko wembe. Ina makali kuliko sindano. Kweli ukipokea ndani yako, hatutakwambia acha mavazi mabaya. Kweli ikiingia ndani yako, hatutakwambia acha tabia mbaya. Ikiingia kweli ndani yako, yenyewe inageuza mambo. Yenyewe inabadilisha vitu. Unakuwa mtu tofauti. Unakuwa mtu tofauti na mwanzo. Unakuwa tofauti na jana. Maana kweli imeingia. Hivi muda huu najua kuna watu wanatafuta kweli. Ikiingia ndani yako, hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida. Itageuza akili zako. Itageuza moyo wako. Itageuza matendo yako. Itageuza kufikiri kwako. Kweli ikiingia, hautabaki vile utakuwa. Utakuwa mtu mwingine. Kweli ikiingia, itageuza moyo wako. Bado haujageuka. Na ninakwambia umechelewa. Maadamu Mungu ameachilia neno mbele yako, haujachelewa. Ipokee kweli na kuikubali. Ukae mtu wa kutenda mema. Ukitaka kutenda mema, jione kama hujawahi fanya mema. Kama unataka kufanya mema, usiseme jana nilifanya. Hatuhesabu mema. Mwambie Mungu, mimi ni kama naanza leo. Nataka kutenda mema. Nataka kuishi kuyatenda mema. Nisaidie niwe mtu mwema. Kwa akili zangu sitowezi. Kwa akili zangu sitowezi. Kwa akili zangu na mawazo yangu sitaweza. Baba nisaidie. Mungu ni mwaminifu. Atakufanyia wepesi. Utajikuta na kuwa na connection ya kutafuta uso wa Mungu. Huwezi ukampata Mungu kirahisi. Sio jambo rahisi kuikubali kweli. Sio jambo jepesi kuikubali kweli. Wengi wameshindwa. Wamejibaki wanajihesabia haki. Mwanangu na kuamuru, acha kujihesabia haki. Mwanangu na kuamuru, acha kujihesabia haki. Wewe ni mwenye dhambi. Mwache Mungu akuhesabie haki. Mwache Baba akuhesabie haki. Mwache Yesu akuhesabie haki. Wema ni akiba. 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 Mwache Mungu. Mwache Mungu akuhesabie mema. Mwache Mungu akuhesabie haki. Mwache Mungu akuhesabie haki. Mwache Baba. Yeye ni mwaminifu. Aliyefanya haki anamhesabia haki. Yeye ni mwaminifu. Aliyetenda mema anamhesabia mema. Mwanadamu, usijihesabia haki. Usijihesabia haki. Inawezekana akili yako haitaki kukubali. Inawezekana ufahamu wako haupendi kukubali kweli. Lakini sikilize, nimetumwa. Ni mtumwa nisiye faida machoni pako. Mbele za Bwana ni kiungo cha kuifanya kazi yake. Bwana umuhimu. Nimekufundisha tenda mema. Yakatae mabaya. Kafanya hivyo mwanangu. Utasalimisha watoto wako kwa Bwana. Utakuwa kwa kizazi chako. Bado akijakuwa, Mungu inamalize vita mbele yako. Ili asitopishe vita. Ili asitopishe mapigano ya adui zako asiendelee kupigana na wewe. Fanya mema. Yageuke kwa akiba ya mema. Fanya mema. Achana na uongo. Usipende uongo. Usipende kusingizia wengine. Acha chuki. Acha wivu. Acha tabia mbaya. Acha. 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 Tabia mbaya ikutoke. Yes. Ni mwokozi wetu. Tumwogope nani Mungu?
maneno makali namna hii, tutajali kitu gani? Tutakiogopa kitu gani? Tutakiofu kitu gani? Wewe ni Baba, Mungu ni mwema, wewe ni wa hakika. Kizazi kimepotoka, mwenye kukitengeneza ni wewe, mwenye kukiponya ni wewe, mwenye kukiinua tena ni wewe Bwana, mwenye kukiwisha tena kizazi ni wewe Bwana. Naongea na watu wazima ambao tayari mioyo yao inajua dhambi, lakini inawaambia wajihesabie haki. Umesema katika dunia kuna haki, umesema katika dunia kumejaa dhiki na mateso. Dunia ni yenye tabu, dunia ni yenye mateso, dunia ni yenye machukizo, dunia imebeba maumivu.